We don't even know whether that gun is alive. It's a minor, a 13-year-old. And it's a law officer doing that. Mtoto sasa amepotea patikani. Sista wako anaenda kwa vipi na DCI. Sasa na watu kwani wananchi nimepewa na assistant chief chairman sister yangu akamtia mimba na HIV. After that sister yangu ako na wiki moja na siku tatu bila kupatikana. Siku ya nyani nilimwambia ukweli, akaningonga strap nikaanguka chini nikaanza kupilip. After that tukakuja tukaripoti, ndio alitolewa na afisa wa huku akaenda nje. Kutoka akiona nje akakunja akaniambia hakuna kitu nimefanya. Hiyo ni ujinga. Tukamrundisha tena akamtoa tena akarundi. Ikafika mara ya tatu tukamleta tena. Ndio sasa walimuachilia akaenda. After that nilikuwa nataka mnisaidie tu sister yangu aonekane. Ndio tupate tuweze kupata hiyo light yake, haki yetu. Ndio tulikuwa tunataka. Wananchi na mwamba mnisaidie na officers DCI mnisaidie kupata sister yangu wawili wamepotea. Penina Wamboi, Caroline Nyagothie hawapatikani. Chief vyenye alijua vyenye amefanya hivyo, ndio sister yangu wamekosekana wakapotea. Alienda akampatia pesa akatoa pregnant na ako na HIV AIDS. Banda hiyo ya siku ya banda moja ndio alikuja huko nyumbani Kiburu, akakuja akanigonga strap. Hii ndio nilikuwa, alikuwa ananiuliza hii kama najua hii maneno, nikamwambia yeye mimi naijua maneno kwa ukweli, ni wewe ulimtoesha mimba na ukampatia HIV. Sasa ndio alinigonga nikakuja nikaripoti hapa. Tafadhali namwomba wananchi na DCI mnisaidie tu kutafuta sister yangu tupate ukweli. Huyu mtu ameharibu wananchi kabisa na wasichana wa shule. Alikuwa junior secondary, alikuwa na 13 years. Mnisaidie tafadhali, nawaomba. Sister yangu bado hapatikani. Wananchi mnisaidie na officers mnisaidie kupata huyo msichana. Tunaomba kama wakaaji wa Kiburu, tunaomba haki ya mtoto wetu Penina Wamboi. Sababu hiyo siku ilifanyika hivyo, huyo mpaka saa hii huyo msichana hapatikani. Hatujawahi muona. Chifu anashikwa, anaachiliwa kwa bondi. Kwanza alipeana bondi ya shilingi 30,000. Alipopeana akaachiliwa. Akashikwa tena usiku wa saa 4. Sasa saa hii hayuko, ameachiliwa tena na bondi ya 1,100. Kwa nini aachiliwe? Kwani pesa imekuwa nini? Pesa imekuwa nini kwa Wanakenya? Sisi watu wa Kiburu tumekataa. Chief must go. Somba must go. Na tupewe haki yetu. Fika hapa Baricho. Maana yake kuna ripoti ambayo ilifanywa kwa ofisi yangu na watu wa community ya kwamba kuna msichana ambaye inasemekana alinajisiwa na chief wa kule Kiburu. Alafu kisha msichana akawa hapatikani, na huyo msichana ni msichana wa miaka 13. Msichana mchanga sana alikuwa shule. Huyo msichana akanajisiwa, akapata mimba, akapata ugonjwa. Mtoto pia hapatikani. Kwa hivyo mimi nimefika hapa kujua mtoto yuko wapi. Mwanzo huyo chief nasikia kwamba alishikwa alafu kisha akaachiliwa. Mimi nimezungumza na DCI. Mimi ni wakili, kwa hivyo najua sheria. Na inasemekana ya kwamba aliweza kupewa cash bail. Ama ile tunaita police cash bail.
Na mimi nimeuliza, manake mimi ni mwanasheria. Kwa nini hawakumpeleka kotini kama wanajua hawajafikia ile threshold ambayo inatakikana, waombe mahakama iwape hata kama ni 10 days ama 20 days ili uhakikishe kwamba wamefanya investigations. Manake huyo chief kuachiliwa ni kumaanisha kwamba kwa huko nje labda anafanyia huyo msichana mambo ambayo sisi hatujui. Labda hata hatujui kama msichana yuko uhai sasa hivi, manake ni mtoto ambaye hata simu hakuwa nayo. Kwa hivyo hatujui yuko wapi, mama yake hajui yuko wapi, sister yake hajui yuko wapi, nyanya yake hajui yuko wapi, watu wa community hawajui yuko wapi. Inasemekana ya kwamba huyo chief alikuwa amesema ya kwamba atadhuru huyo msichana na amtoe uhai. Kwa hivyo hatujui sasa hivi. Na nimefika hapa na tuko na center kama Murango, na nimesema hakuna mahali ninaenda hadi nihakikishe kwamba haki ya huyo msichana imepatikana. Manake nataka nijue kwani wanyonge kweli hawana haki hapa Kenya. Na nimeongea na CS wa Agenda, nimeongea na CS wa Interior, nimeongea na Kenya National Commission on Human Rights, na watafika hapa hivi leo. Nimeongea na FIDA Kenya, watachukua hiyo kesi. Manake, na nitakuwa nikizungumza kule National Assembly, tukirudi on Tuesday, tuhakikishe kwamba haki ya huyo msichana imepatikana. Na huyo msichana, na niseme ya kwamba kama ni chief ama ofisa ambaye anafikiria ataharibu watu hapa Kirinyaga County, either ni wasichana wetu ama kuuzia watu wetu pombe ambayo inaua watu wetu, au watu tuwakimbiza na hakuna mahali tunaenda. Akatiwa mimba na alafu chief akakuja akamsukuma ili aweze kutoa hiyo mimba. Na wakati chief alitoka huko akakuja hapa kwa DCI, akakuja baadaye akaachiliwa kwa dhamana ya shilingi 3,000. Nataka niulize kwanza niulize swali moja. Ni pesa kiasi gani ambayo inaweza kununua maisha ya binadamu? Kwa sababu wakati yule chief aliachiliwa, yule msichana ambaye ni mdogo kwa miaka, kwa familia ambayo haina uwezo wa kusukuma mambo ili waweze kupata haki, yule msichana alipotea. Nataka niseme ya kwamba haifai uwe na dingiri kujua ya kwamba ukiachilia chief kwa matendo ambayo amefanya, anajua kweli kwamba yule msichana akija kutoa ushahidi, wakija kufanywa utaalamu akipimwa kimwili, itajulikana ya kwamba yeye mwenyewe ndo amefanya hicho kitendo. Atafutwa kazi na atafungwa jela. Kwa hivyo inaonyesha ya wazi kwamba katika kuachiliwa kwa yule chief kumesababisha yule mtoto kupotea. Na naimiza polisi siku ya leo na DCI wafanye halahala wakisha kwamba wamemtafuta yule mtoto wa kisichana ili aletwe na aweze kutoa ushahidi wake. Jambo la pili nasema ya kwamba nataka kusema imekuwa ni kawaida kwamba tukileta kesi zetu katika police station zikienda kwa DCI zinapotelea hivyo. Tulikuwa na vijana wawili waliuliwa kutoka upande wa Mwea. Tukaleta hiyo ikanyamaziwa. Nataka nihakikishe ya kwamba hili jambo, kwa sababu pia wakili Jane Maina ako hapa, tutakuja kuifuatilia mpaka mwisho. Jambo la pili, haiwezekani kwamba yule chifu alifanya kitendo hicho cha unyama, alafu alienda kule nyumbani, alafu akampiga yule ndugu dadake yule msichana ambaye alikuwa najisi. Ni kitu ya aibu na inaonyesha kwamba anafikiria yeye yako juu ya sheria. Kwa hivyo tuko hapa sisi ya leo na tuko pamoja na wazawa hapa ya kwamba tutangangana mpaka haki ipatikane katika ya huyo msichana Penina Wamboi.